kipindi kinachofuata kinaitwa Kibarazani. Na hapo pia kuna timu kubwa sana. Naomba DJ lete timu hiyo kwenye na bwana unapofika mudina bwana na bwana unapofika muda huu mwanzo kwa sancheke kuna nini leo kufanya nini kitujua Kwa jamii Kuna haja ya kujitambulisha au turudie? Bwana naitwa Mwelesi wa Msojani. Kutoka Kibarazani. Na ile sauti ambayo mmezoea inakuwa ni hapa hii. Karibu kwenye story ya Jiwe Gizani leo na leo bwana tunahitaji kuzungumzia watu waliojaa mgololo. Piga kelele! Bwana asanteni sana. Kwanza asanteni kwa mapokezi yenu, asanteni kwa wema, asante kwa mheshimiwa diwani kwa sababu yeye ndo alituaminisha kwamba nyinyi njoo na mna watu. Kwa hakika tumeamini sisi tuna watu. Na tuendelee kwa wapenzi wa Mufindi FM, lakini kama ni msikilizaji mzuri kwa siku mbili hizi utakuwa umesikia kuna kipengele kizuri sana ambacho kimeanza kuwatambua mabarozi lakini vile vile kujua watu wetu wa karibu. Kama kilichotokea Mtiri, yule barozi wetu tukaenda kutembea kwenye msiba wake na kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Unatamani tuwe karibu na wewe, tukutambue. Njia ni hizi mbili. Cha kwanza nunua t-shirt ya 107.3 Mufindi FM. Cha pili nunua kadi ya salamu. Tunaposoma kadi ya salamu ndo tunakutambua. Tukikutambua ulipo tupo popote tunakuja. Asanteni sana.